Ili uweze kuwa mtengenezaji mzuri wa beats kwa kutumia kompyuta, unahitaji vitu vitatu vya muhimu sana. Cha kwanza kabisa ni skills, yani ujuzi wa kutumia software na utumia kutengeneza beats. Na cha pili unahitaji sample, na cha mwisho unahitaji plugin zenye quality. Na ndio maana katika video hii nitashare na wewe plugin ambazo napenda kuzitumia sana kutengeneza beats. Lakini pia nakusisitiza angalia video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu mwishoni nitatoa zawadi ya free library za hizo plugin ambazo nazitumia sana. Kwa hiyo nakusisitiza stick mwanzo mpaka mwisho video hii ili uweze kuzawadika. Bila kupoteza muda, tutaingia kwenye program ambayo napenda kuitumia kutengeneza beats ambayo ni FL Studio, na kukuonyesha moja baada ya nyingine ya hizo plugin ambazo napenda kuzitumia mara kwa mara. Okay, tupo ndani ya FL Studio. Tuanze namba moja. Namba moja ni plugin ya Contact. Napenda sana kuitumia plugin ya Contact kiasi kwamba ni bora unipokonye ama udelete plugin zote nilizokuwa nazo kwenye folder langu, lakini uniachie Contact na library zake. Na kwenye upande wa Contact, kwamba Contact ni player lazima iwe na library, na library ambazo mimi napenda zipo nyingi, lakini kwa haraka ya kwanza kabisa ambayo napenda kuitumia ni hii inaitwa Chrome Grand Piano. Kwa nini naipenda? Ni kwa sababu ina piano ambazo zinaendana na mziki wangu ambao nautengeneza, kwa sababu piano zake ziko sio harsh wala sio soft sana wala sio hard sana. Umeona? Kama hivyo umeweza kuisikia jinsi gani inavyoweza kulia. Ukija kwenye preset ama library ya pili ambayo napenda kuitumia, Ultimate Stage Piano. Kwenye Ultimate Stage Piano nachopenda ina piano nyingi sana ambazo ni nyingi zinatumika kwenye gospel ama kwenye muziki ambayo inapigwa sana live kama reggae kwa mfano. So unaweza ukazisikia hizi, umeona? Kama hivyo. Lakini pia kingine ambacho nakipenda sana kwenye hii Ultimate Stage Piano library ni kwamba kuna sehemu ambapo unaweza ukaswitch kutoka kwenye piano kwenda kwenye pads, ambazo pads zenyewe napenda kuzipiga sana kama string ninapokuwa natengeneza beats. Kwa hiyo unaweza ukaisikia kama hivyo, unaweza kusikia. Kwa hiyo ni pads ambazo ni nzuri sana. Hiyo unatengeneza beats kwa ajili ya kuimba ama unatengeneza beats kwa ajili ya soundtrack. Ultimate Stage Piano pads kusema kweli ni nzuri, na zote hizi ni settings unaweza kuziona ambazo unaweza ukacheza nazo. Hapo ni kwenye upande wa preset ya pili ambayo naipenda sana. Preset ya tatu ambayo naipenda kusema kweli ni preset ambayo inaitwa Strum, ambayo hii strum napenda sana kuitumia kupiga strum za beats za zouk. Ni kwamba cha kwanza unachotakiwa kufanya kwenye strum ni kutengeneza chords na insert kwenye hii preset, na baada ya kuinsert chords unatakiwa uinsert style ya jinsi strum unataka ziwe zinalia, na baada ya hapo unakuwa unaenda. Kwa hiyo baada ya kueleza hapo, nataka nikuonyeshe ni kwamba cha kwanza kabisa unachagua chords. Kishachagua chords, let's say kwa mfano chords inaweza nikaenda nikasema user, alafu nikasema labda Richstar zouk, then nikaenda kwenye groove. Groove ndipo napochagua aina ya upigaji. So let's say naenda kwenye groove, nachagua groove. Hizi ni groove ambazo mimi nimezitengeneza. Kwa hiyo naweza nikasema labda nataka hii. Then baada hapo naenda kwenye sehemu yangu ya kumap, ambapo nikienda kwenye chords naweza nikaona zimejimap hivi. Kwa hiyo nikija hapa maana yake naangalia okay, B iko wapi? Umeona? Umeona? Na inafuata tempo. Kwa hiyo naweza nikasema umeona? Umeona? Nitakuonyesha kwenye action jinsi zinavyofanya kazi kwa kutumia beats ambazo ni ya uhakika. Sasa tu unapenda kutumia kwanza kwenye classical. Ukienda kwenye classical hapa kuna kitu kinaitwa angel harp, ambapo unaweza ukazisikia hizo. Umeona? Ni
harp ambazo zinalia amazing sana. Kama hivyo niko poa sana. Lakini pia nikienda kwenye upande wa piano, kuna piano ambazo napenda kuzitumia. Sasa ninapotengeneza style ya muziki ambao napenda kutengeneza ni hizi piano za ballad. Kama hivyo unaweza ukazisikia zinalia poa. Kama hivyo zinakuwa zinalia poa sana. Lakini pia nikienda kwenye XP guitar hapa, unaweza ukaona kuna bass ambazo napenda kuzitumia sana. Nacheza na setting 2-3 na bass inakuwa inatoka fresh. Lakini pia kuna gitaa nyingine ambayo napenda kuzitumia ni kwenye swala zima la hapa kwenye XP guitar kuna gitaa nyingi. Kwa mfano ukija kwenye hii inalia bomba sana. Tukija kwenye Nexus 3, actually Nexus 3 ni kama Nexus 2, lakini ni kwamba sauti zimeboreshwa kidogo jinsi zinavolia, lakini pia kwa upande wa Nexus yenyewe muonekano wake umeboreshwa na jinsi gani unavyochagua sample. Kwa mfano kwenye Nexus 3 ni kwamba ukichagua piano automatically unaisikia italiaje. Kwa mfano ukichagua hii unaweza ukaisikia. Umeona kama hivyo, labda naongeza sauti usikie. Unaona? Kwa hiyo unakuta double click ndipo unakuwa umeactivate. Kama hivyo. Plugin ya mwisho kabisa ambayo naipenda sana kutumia kwenye upande wa kutengeneza beats ni swala zima la Ample Bass J. Kama unatengeneza beats za muziki fulani, vitu tunaita muziki ya kikubwa. Hiyo muziki ya kikubwa umeona, unatengeneza masebene, bolingo, muziki ya ile African vibes zile, umeona. Humo kuna kila kitu. Kuna bass ambazo ni amazing sana ambazo unaweza ukazitumia katika kutengeneza muziki ambao unaofikiria. Kwa mfano tu nikipiga hivi unaweza ukasikia bass inavunguruma, umeona. Na ina zile effects zote zile, jinsi nyuzi zinavyovutika, ubao unavosuguliwa na kiganja mtu anapokuwa anapiga bass. Hivyo ni vitu vyote ambavyo ni amazing. Lakini mimi preset ambayo napenda kuitumia inaitwa Get Luck. Select Get Luck inalia vizuri kama hivyo. So far nimekuonyesha plugin zote tatu, lakini sijakuonyesha jinsi gani combination yake inavyokuwa. Ngoja nikuonyeshe combination yake na ninavyoweza kupull out muziki ambao ni mzuri. Kwenye contact kuna library moja ambayo sikukuonyesha ambayo yenyewe inaitwa Compa Themes. Compa Themes ni library ambazo zenyewe ni mahususi kwa ajili ya watu wanaotengeneza zuku za aina zote, iwe kizomba, iwe zuku, African zuku, iwe zuku compa, zote hizo unaweza ukazitengeneza vizuri kwa ufasaha zaidi kwa kutumia hii. Kwa mfano hapa unaweza ukasikia hiyo ni gitaa. Umeona? So compa synth hivyo ni kwamba kuna hapo hivyo, lakini pia kuna preset ambazo nimezitengeneza na kuzi insert na ziwezi zinafanya kazi. Kwa mfano ngoja nikusikilizishe moja ya compa solo, kwa sababu unapotengeneza zuku lazima uweke kipengele ambacho wenyewe wanasema ukiweke kama cha kucheza ambacho wenyewe tunaita solo. So nikienda hapa nikiweka hapa let's say mpaka hapa nikusikilizishe, inakuwa inaenda naweza ukazisikia hizo leads. Sasa hizi ni compa, ni hizo compa themes ambazo unaziunganisha then unapata sound, na nyingine hazina haja kuunganisha kwa sababu tayari zimekuwa zinalia hivyo. Kwa hiyo nikija kuweka na beats unaweza ukasikia inakuwa inaenda hivi. So ukija ukisikiliza bezi ni ile ambayo nilikuwa nimekuambia mwanzo, ambayo inaenda hivi.
Mfano mwingine ni kwenye hii projects ambayo nilifanya, ni muunganiko wa hizo plugin zote ambazo nimekutajia. Kwa mfano ukianza kuzisikiliza hizi bell, let's say hapa, ona hizi bell, hizi ni unaweza kuona ni Nexus, lakini ukitoka hapo ukija mbele hapa, ukija kwenye hizi pads ni zile ambazo nilikuonyesha, ambazo zinalia hivi. Umeona? Ukitoka hapo kuna hizi hapa, hizi ambazo ni strum, ambazo strum zenyewe zinalia hivi. Hapo nimezichagulia groove, nimezitengenezea groove, lakini nikazimap kwenye chords ambazo nimezipiga kwenye FL Studio. So ukija hapa kwenye upande wa moja kwa moja, nikaja nikapiga na hizi na ni hii. Hizi tunaweza tukasema ni solo, ambazo ndo hizo compass solo ambazo zinaenda. Umeona? So ukija ukiweka pamoja na beats, ndo combination ya plugins ambazo zimezitumia. Kwa nitaenda kwenye beats. Asante sana kwa kuangalia video hii, natumaini utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana. Na kama nilivyoahidi kwamba nitatoa zawadi ya library ambazo nazitumia sana katika kutengenezea beats ndani ya FL Studio, unaweza ukabonyeza link ambayo ipo chini ya video description kuweza kudownload. Na kudownload ni simple. Unachotakiwa kufanya ni kujaza taarifa zako ambayo ni jina na email, ili uweze kutumiwa kupitia email sample hizo pamoja na library ambazo nazitumia sana. Hakikisha unaweka taarifa zako kwa usahihi, kwa sababu zitatuma kwenye email. Kama hauna email, itashindwa kukusaidia. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.